Yesi mkasi yaka mkutandika. Ngabaga mbatutandikide ku Eastern Baltic. Mwaka kwa lusambu chena mwesatu edi. Obache tuwandi shal domino. Tuina akafakamu akenja wetuwa itutandikide. Ninga bakula gama fuma agabulikara. Ngugasi yako nebende wenda. Chiebe kawade utaro sinjigu. Ile ruda. Weruwe kabake yari ayimiride. Ninga yenavuruba nyomusi ayo kwa abulikara. Wanuwabade walutaro. Ibade nga battlefield. Abantu banja abakafiri demu. Rudi ageno kuza amasho wati. Weruwe chikabake jaja. Nga chakara mwenganga. Katonda watu. Banuwe basajja. Wetuwa nisaba sajja babinywera. Baru anangitaro jeda. Nga bako shabu baji. Ngugasi yako nebitara. Na mafumu na obushari. Wajira watu wafuna gap. Yachiingiza mwe kitara. Waru wakana na akajia. Unochavamu gamba kwati. Kabaka. Ne yesika. Ginu mwani msigade mwobu shamambiro. Rodi ya tema. Kale medeko. Chavaso kaka kuwa akabaji. None yari asigade wetari. Ya kaisa mwe kitara. Na akafumitada ukakana nga kaiseo. Jiwari kuzanya. Kuba kano mutwe. Nikaitawo nikagwetali. Wanae babu sekula. Rino kalikata wanyika. Kiabasu kakwate fumu. Naka isyamu. Bana wasajja barwanyi. Katonda watu.